Kutoka kanda zote za taifa, ini Taifa Trends, kituo chako nambari moja, karibu. Kiongozi wa Azimio Umoja Raila Odinga, ambaye aliweza kupeperusha bendera ya muungano huo kwenye uchaguzi uliopita wakishirikiana na Martha Karua, anao wakati mgumu kuweza kuleta viongozi wake wa muungano huo wa Azimio Umoja wa Kenya pamoja baada ya kushuhudiwa mipasuko ambayo imeanza kushuhudiwa upande wa maseneta wake. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya una mkusanyiko wa vyama ambavyo viliweza kujumuika pamoja na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kipindi cha kampeni hapa nchini, wakiwa na lengo la kupata nyadhifa kubwa kubwa kama wangeshinda kiti cha urais. Kati ya vyama ambavyo viliweza kujiunga pamoja na kuunda Azimio la Umoja wa Kenya ni pamoja na chama cha Wiper Party kinachoongozwa naye Stephen Kalonzo Musyoka, chama cha KANU kinachoongozwa na aliyekuwa seneta wa Baringo Gideon Moi, chama cha Jubilee kinachoongozwa naye rais mstaafu Uhuru Kenyatta, pamoja na vyama vingine zaidi, ambapo kwa sasa imeweza kubainika kwamba baadhi ya maseneta waliomo ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wameanza kutishia kujiondoa kwenye muungano huo kutokana na kubishana nani anafaa kupewa uongozi wa seneti kutoka kwa muungano huo wa Azimio la Umoja wa Kenya baada ya Raila Odinga kuweza kupoteza kwenye uchaguzi wa Agosti 9. Kulingana na taarifa ambazo ziliweza kutolewa na gazeti la Taifa Leo, kiongozi wa mrengo huo ambao ni Azimio la Umoja wa Kenya uliopinzani anafaa kuingilia kati swala hilo la tishio la maseneta wa Azimio la Umoja wa Kenya kujiondoa ili kuimarisha nyumba yake ya Azimio la Umoja kipindi wanapojiandaa katika uchaguzi wa Agosti 9 mwaka 2027. Kutoelewana kati ya viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya kunatokea baada ya seneta wa Nyamira Okong'o Omogeni kuonyesha kutoridhika kwake jinsi uongozi ndani ya Azimio la Umoja wa Kenya unafanywa, akisema kabila zingine nazo ziweze kupewa nyadhifa za seneti kama vile kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la seneti. Pia inasemekana mchanganyiko zaidi ndani ya Azimio la Umoja wa Kenya ulianzia pale ambapo kinara wa chama cha Wiper Party Kalonzo Musyoka alipojitosa kwenye ulingo wa kung'ang'ania uongozi wa seneti, ila akaweza kujiondoa katika njia tatanishi, ambapo washauri pamoja na wachambuzi wa siasa hapa nchini wameweza kujitokeza na kumshauri kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuweza kuingilia kati katika sintofahamu inayoendelea ndani ya Azimio la Umoja wa Kenya ili kuweza kutuliza joto hilo. Zidi kupiga subscription ikini kituo chako nambari moja cha Taifa Trends, na rejea na matukio mengi zaidi. La kwangu jina nafahamika kama Joshua Kiprono.